aje? Unaitwa? Lucy. Okay, Lucy, mimi niko tu na swali moja, najua like nimehisi baridi kijani, so nikaona like ni kama tafuta mse tunaweza tengeneza tutoi na yeye. Shatengeneza. Like sasa like niko ataka tengeneze kingine mimi na wewe. Shatosheka. Yani uko sure tu yani kuna vile tunaweza tengeneza tutoi mimi na wewe. Fine. No. I'm cute. Thanks. I told you I'll be back and I'm back. Am I crazy? But they were saying to me, "Show us so saba." Yes, bana, the subscription are still growing and growing. And today's video, nitakuwa nauliza madewe. Ama tunaweza make watu ina wao. Can we make some kids with you? Chatuone ni wangapi wataitikia jo. Eh, venye unaona tu weather, venye tu kuna kabaridi. Sisi mind kutengeneza tutoi. Hey, excuse me. Eka moja. So, kuna mko atakuliza ma if we can make kids together. Are you kidding me? No, like I'm serious. Just a minute. Yes? Hakuna vile tunaweza tengeneza tutoi na kutuna takuliza kama kuna vile tunaweza tengeneza tutoi mimi na wewe. Taenda kwanza alafu tutoke Allah. And kutuna takujua sai juu like kuna venye niko ndio tu kutengeneza tutoi, so niko natakujua ma tunaweza tengeneza tutoi mimi na wewe. Ndio utafuta watu wa kutengeneza tutoi na huko mimi bibi yangu. Tricky sai. Fuck. Sam, mtu anajua ngaji mtu ana bibi. Ndio ukiangalia huko kiwauliza utapata. Niaje? Kopoa. Kwa hata kukuliza swali. Natafuta mtu tunaweza tengeneza tutoi na yeye, so like nimekuja kukuulizia ama unaweza kuona jua mtu unaweza nirifaa kwake. Tutoi kama nataka tutoto kama tutano hivyo before August imeisha, so ni tutoto aje sasa. Si tutoto, tutoto, tutoto to ukweli. Already nishapata wawili, tushapata tutoto, so natafuta wengine watatu. Eh, tuangu, ninatakuwa daddy. So like, niko wata uniambia ama unajua place unaweza nirifa. Sikuwele. Ezi, ready nisha tengeneza tutoto. Tui. Tengeneza aji. Si, venye tutoto tunatengeneza ango. Uza. Eh, so unataka watu wengine watatu nipate watoto na wao. Jesus Christ. Hiyo ni ngumu. Hapana, huwezi kosa mabeshte ama pia wewe. So umeniambia umepata? Eh, twili already. Na so unataka 5. Sili juu ezi nifungie hiyo chapter nikiwa kijana nianze kuhaso. Mimi sijapata. Hata kuna mwingine alikuwa hapa lakini mimi sikuzana juu nilitafuta nikakosa. Ulikosa? Mm. Guy. Kwa hivyo wanakosanga? Wanakosa, unajua? Eh. Sasa mtu mwenye ujui. Unaona wewe ukamwambia aenda mahali na wewe. Sasa. Sasa. Yeah. Bro, ni wife. Ni wife yako. Mr. Tu yako. Man, kuna venye John liko anataka kumuuliza tunaweza tengeneza tutoi pamoja. Tuwili tu. Tuwili nini kwa nao? Tunaweza ongezea. Eh, wawili tu. Kuna ngapi? Sai, kuna kama watatu hivyo nilikuwa nataka. Nataka uongezee tena. Nataka tu wafike watano hivyo. Allah! Squad tu moja tutapata matwins. Unajuaje kama utapata matwins? Ai bro, mimi najiaminia. Hao wengine tulipata watatu. Tutalea. Eh, hapo na hapo hatuwezi go wrong. Mimi naitwa mtoto wa Sonko by the way, so sikuwa na shida. So umesemaje?
mtoto wa? Naitwa mtoto wa Songo. Mtoto wa Songo? Kwa hivyo pesa sio shida rono. Pesa sio shida kwako. So umesambua mtoto tutoi tuwili. Pesa tutaka tutatia wapi hapo kwa barabara? Ala! Unataka aji. Sio, unasema aji. Ndio nimekuja. Sinaweza ingia hapo. Si hapo. Na unapeana tu watu wetu na unaenda. Hapana, si nitakuwa chia kwa kitu. Kuna mzae. Kuna mzae. So yani hakuna venye tunaweza pata mimi na wewe. Wallahi. Yani unataka aje wewe? Mimi. Eh. Aguna. Sawa basi. Yani uko serious? Huh? Uko serious? Si ndio? So by the way ni prank tuna record huko. Nafanya nga YouTube pranks. Oh. Naweza mind tukitumia hiyo clip. Oh my god. Sawa, asante. Sawa. Kwa shughuli umetengeneza story? Yeah, actually so I'm talking to the dad. Sawa. So, naona konga YouTuber ni prank. Jitamtrea tu asonko, if you're interested you can check us out. Sawa ku subscribe. Tutwa Sonko. Yeah, tutwa Sonko. Santi. And that was it for us today guys, and I hope you enjoyed hiyo video ya leo. Jo kama umeipenda give it a thumbs up, and also kama bado hujai like bado jo nipe hizo ma thumbs up pia jo hapo hivyo YouTube zina inside yanga na algorithm. Bana. Alafu by the way, don't forget to follow us on our social medias kama Deki Derek, the guy always behind the scenes. Pivoa ejina pia mina jitanga ejim tuto wa Sonko. And also do not also forget to subscribe bana. Apo apo. Wazi. Tuonane. So, kwa sana. Namna gani? Umanze mejipatia ball bro. Amejipatia ball? Alikunyo kwa maji. We. Ama alienda kuogelea kwa swimming pool. Umanze mejipatia ball bro. Amejipatia ball? Wewe. Alikunyo kwa maji. We. Ama alienda kuogelea kwa swimming pool.